moja katika eneo ambalo wasomi wa Tanzania au graduate wa Tanzania wanalalamikiwa sana ni kwamba hawaonekani kwamba wana ujuzi wa kutosha kuweza kufanya kazi. Na eneo moja wapo ambalo linaonekana ni kwamba wanakosa ujuzi wa karne ya 21. Kwenye ujuzi wa karne ya 21 tunaweza kuongelea vitu vingi. Lakini vikubwa ni vinne, nimeweka kwenye makundi manne. Kuna creative thinking, critical thinking, communication na collaboration. Haya maeneo haya ndio yanamfanya fanya kazi awe bora. Uwezo wake wa kuwa mbunifu, creative thinking. Uwezo wake wa kufikiria kwa kina na kutatua matatizo. Uwezo wake wa kufanya kazi kwenye team, collaboration. Na uwezo wake wa kuwasiliana. Unawasilianaje mambo yakiwa magumu, ukiwa una changamoto nyingi. Hivi vitu vinafanya mtu anakuwa bora. Na kwenye haya maeneo mengi, Watanzania wengi tunakwaya. Yaani ukiwaita kwenye interview, ukiwapa kazi wanakwaya. Na hivi vitu kwa bahati mbaya huwezi kuvifundisha, huwezi kumfundisha mtu kufikiria critically. Ni lazima apitie kwenye mazingira yanayomsaidia awe na hizo ability za kufanya kazi kwenye team, awe na collaboration, awe na uwezo wa kufikiria kwa kina, awe na critical thinking ambayo inamsaidia kutatua matatizo, awe na uwezo wa kuleta ubunifu, awe na uwezo wa kuleta timu wengine kuwasiliana na timu nzima wakati anafanya kazi. Na kwa sehemu kubwa tumeona wanafunzi wakifanya mradi wa Uwezo Award wanapata hivyo vitu, kwa sababu mradi wa Uwezo Award ni mchakato, kuanzia una design idea mpaka unapata matokeo. Ina maana kwamba ili u design idea ufanyie kazi, lazima itabidi ufikirie, utafute changamoto, timu yako ikusanye, uihamasishe, mfikie malengo ambayo mmejiwekea. Na mkiona haya hamfikii, mnakaa chini, mnafanya vikao, tunakwama wapi, members wako wana drop, mnatafuta members wengine wapya, mmefanya mradi umeshindikana, mnarudia tena. Kwa mchakato wa kufanya hivi vitu unawajengea watoto uwezo kwenye hizi 21st century skills. Na ni namna nzuri kwa watoto wanafanya, wanafunzi wanafanya hii miradi. Kwa mfano, kwenye Uwezo Award wanafunzi itabidi wakaongea wanafunzi wenzao, wapite kwenye darasa ya wanafunzi wengine, wamshawishi mwalimu aina mradi ambao wanaofanya, wakati mwingine wamshawishi mwalimu mkuu wawape ruhusa wakafanya mradi nje ya shule. Kwa hiyo vitu vinajenga uwezo wa wanafunzi kuwasiliana, vinajenga uthubutu, vinajenga kufanya kazi kwenye timu, vinajenga uwezo wa wao kufikiri kwa kina na kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo. Na hii inasaidia kwenye kujenga haiba au character na personality ya graduate ambao tunawataka. Na hii imekuwa na mchango mkubwa sana kwa wao. Tukienda kufanya rejesho kwa na kufanya feedback, wanatuambia kitu ambacho tumejifunza ni hivi, tumejifunza kujiamini, tumejifunza uthubutu, tumejifunza biashara, tumejifunza namna kufanya kazi kwenye team, tumejifunza namna ushirikiano, na vinasaidia kujenga watoto ambao tunawahitaji kwenye soko la ajira. Kwa sababu hivi ni vitu vya msingi sana kwenye karne ya 21. Ama unaajiriwa ama hata unajiajiri wewe mwenyewe.